Kwa majina ni Winnie Songo. Mimi ni bibi ya yule ameaga. Mimi vile nimeshangaa sana. Kwa sababu bwanangu hata kama ni mlevi hana shida na watu. Yeye tu ni pombe tu hana shida. Nimekuwa na yeye tangia tukiwa very young na amekuwa mlevi. Lakini sijawahi mfanyia chochote. Amekuwa rafiki yangu. Hata sijui kama ninaweza katika hiyo pengo siwezi fix anybody else kwa sababu amekuwa baba ya watoto wangu na pia amekuwa rafiki yangu na mimi ni mume wake, bibi yake. Mume wangu tumekuwa guys attached kwa sababu amekuwa mlevi na ameniachia watoto. Watoto ambao ameniachia ni watoto nane. Wengine ni very young. Hata hawajaingia shule. Na kwa sababu amekuwa mlevi, nimesaidiwa sana na wazazi wangu kulea hawa watoto. Sasa vile wazazi wamenisaidia na sasa yeye ameaga, I have a great problem kwa sababu hata kuwalea ni shida. Itakuwa ni gharama kuwalea. Na ni uchungu kumbu. My faith was ati huyu mume wangu atabadilika anisaidie tulee watoto. Na ndio sababu kwa sababu alianza ulevi akiwa tukiwa very young in marriage. Nimekuwa nikimwombea Mungu sana. Very painful incident. Kwa sababu sijaiona akiguza kitu cha mtu. Hata wakati amekuwa na shida. Amekuwa akinipigia simu. Akikosa ananipigia. Lakini nimekuwa msaada wake. I really love my husband. Mimi mapema nilikuja upande hapa nje nikaona kitu pale umbwa inavuruta kitu. Nikafikiria ni kondoro ama ni kuku. Basi nikafidi nienda nione ni kitu gani. Kukwenda kule nilikuta niliona guo ya Michael na kichwa kimebaturiwa. Hiyo kichwa ndio guo umbwa ilikuwa inavuruta. Basi nikarudi nikaita watu. James Gashie alias Mujeshi, mimi ni mkazi Elbagon na mimi ni mmoja wa familia hii wakiwa mashemeji yangu. Kwa wakati kwa muda wa saa 12 na nusu tukiwa bado tuko nyumbani pale katika Elbagon town, pata ujumbe kutoka babangu shemeji ambaye tupatia ujumbe kwamba nyumbani kumetokea na maafa, tuharakishe tuje nyumbani kwa sababu mmoja wetu kidogo kuonekana alikuwa ameaga. Na bila kupoteza wakati tuliweza kutoka nyumbani, mimi na mke wangu mama Shiro, tukaweza kufika eneo hili la Tuli Farmers Elbagon kwa shamba la babangu mzazi, na tukapata kwamba ni kweli kulikuwa na kifo ambacho kilikuwa kimepatikana na kionekana tu kwa mbali. Inaonekana tukapata kuona mwili ulikuwa na jeraha katika kichwa na pia sehemu zingine za shingo na eneo hilo la shingo ilikuwa nyama ya marehemu ilikuwa ishaariwa na mbwa. Ndiposa tukaweza kuitana kwa police station na polisi wakaweza kufika hapa wakiambatana pamoja na maofisa wa DCI wakaweza kufika hapa, na ni kweli ikaonekana kwamba initial stages inaonekana kwamba ni murder, lakini uchunguzi unaendelea katika mikononi mwa DCI.